katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa sasa wanahofia kulaghaiwa katika ugavi wa fedha zilizotengwa na serikali kwa watu wanaoishi na ulemavu wakati huu wa janga la corona. Walemavu hao sasa wanalitaka baraza la kitaifa la watu wanaoishi na ulemavu kushirikiana na shirikisho lao, kwani katika shughuli hiyo, kama anavyotuarifu Calvin Chitwa. Mshirikishi wa baraza la kitaifa la watu wanaoishi na ulemavu kanda ya kaskazini mwa bonde la Ufa, Leonard Wafula, anasema watu 100 watanufaika na pesa hizo. Right now we are recruiting other persons with disability who are equally affected by this COVID. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa shughuli ya kusajili watakaofaidika, Wafula amesema walemavu kutoka kaunti za Elgeyo Marakwet, Turkana, Nandi, Baringo, Uasin Gishu, Trans Nzoia na West Pokot ndio watakaonufaika, kila mmoja akitarajiwa kupokea shilingi 2000 kila mwezi. This time around we are targeting all persons with disability who have been affected. There should be persons with disability who are poor and vulnerable and affected by this COVID. Pius Asuka, mwenyekiti wa muungano wa watu wanaoishi na ulemavu mjini Eldoret, ameomba uongozi wa baraza hilo kushirikiana na viongozi wa walemavu mashinani kuhakikisha pesa hizo hazifujwi. Wale ambao walikuwa wameshachukuliwa majina ni wale ambao tulikuwa tumechukuliwa nao majina. Lakini baadhi yao wengine wanapata hiyo pesa na wengine bado hawapati hiyo pesa. Sasa tunajiuliza kama ilikuwa imeletewa kuhusu COVID-19 ya kusaidia watu wa disabled pamoja na watu ambao hawajiwezi kabisa, kwa nini waweze kutenga wengine kando na wengine huwa wanapata hiyo pesa? Martin Omondi na Martha Wanjiku, ambao ni walemavu pia, wanasema hofu yao kuu ni kwamba mara nyingi pesa kama hizo huchukuliwa na watu ambao sio walemavu, huku walemavu wakiendelea kuhangaika. Si watu ambao tunaishi na ulemavu, watu ya disability, sisi tunafuatwa pia na umaskini. Sababu unaona sehemu ambao mtu anaweza enda na pikipiki kwa kutumia shilingi 50, sisi tunatumia 100. Aidha, wametaka machifu na manaibu wao kuhusishwa kwenye shughuli ya kubaini wanaostahili kunufaika. Hizo pesa ambazo zimetoka siwezi kufuatiliwa na wazee wa mitaa vizuri na mtu kama ma MCA, ili uweze kila mmoja mlemavu ambaye yako pale aweze kufaulu hizo pesa. Pesa hizo ni kati ya shilingi milioni 500 zilizotengwa na serikali kusaidia walemavu nchini. Calvin Chitwa, TV47, County of Uasin Gishu.